Bienvenue sur votre chaîne Radio Doif. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ERTC depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée Radio Doif. On est là que pour vous, chers abonnés. Heri na amani juu hanyu, hanyu nsiwatukufu mnunga matangazo ya URTC. Rwasulema katika waida ya sumulishia ni taarifa habari ya usiku. Emihashirisho ya utaha wanduwa jihifadhi na COVID-19 ahoenda wachanche ilungu hendelea. Imakatiano ya zamazi helea majumba ya msomo haufanya zehazinu ya emihashirisho. Mashababi wenjingu wa ujuma ujitolea haujipangia wafanya hazi za waruhusu wa shinde wa doki ngia imesha ya usiku. Nazinu mengoni mwazima damshinzi za emisi taarifa habari hatu ya makatiano. Iraisi wa jamhuri Azali Asumani hatekeleza hotuba ya huwainu harumale jumba la mawakala hamramba hamuna saba wa humkazo kifuwezi hazi za maha za mawakala ya kawashiha juma zibarna majiza hedawula za humuazi uzili na 21 na ihabirilia miva minji ya alikia na unemandele jimla ya hensi mfano wa halitengezu la himavare. Badra Sedomara Ngurniko, melezo zaidi. Haadhurume mawakala wa hensi nana madhamana wasaya imhuwa hedawula Azali Asumani haonesa maendele umenji yafanyishiha umuhazi uzili na 21. Ndongo ikao ngazi anzimia umbasawo wa hensi vano umuhazi uzili na mengo miraru. Harmom jimlisuwaha heuhusu ezitendo zafanyishiha umuhawavira wa 2021. Raisa Azali hadhukuru umrekebeshiwa wahe mavare haukanzi ya zinji zirekebeshiwa umuhaunu. Mengoni mwizo, Deya Fomboni, Moroni, Mutamudu. Rais wa hedawula, hadhukuru wa jaa wambasa uho waho wasi. Hamandu mwaho wa hiloteli ya Galawa, ikaaonga juu haramiwa kiasi ya milioni 5.6 za euro. Uwasi, numrekebe shwe mabare, inu ndongonku harmwansi inu demana ikao, imadhamana wa hedawula, wusi mamia haku harmwao mvaunu. Madhamana wa idara jimla ya hezenzi ya harmamona na wendili ya nuu wafanya upjimdiso wa hezehazi wendili ya nizo maazuzi line 21 uhusu letengezo la hezenzi ya harmwe jimla ya hemasiwa wa unesa ya ukaze hazi zibiri hana mnanjema na harumo maazuzi line 22 zehazi kuuza tulanziani uhusu letengezo la hezenzi ya gazujo handisa habo yaka zentine makungu manyo yaka usaidia imendele usoni ya hensi wa hisa wajitamuka unga mhono ekomor mwanvaunu wa humtuyo emabare. Narishiniye mudiru wa hezenzia Said Huseni Darusi ya rumuwa melezo zaidi. La wenzia zaisa ikawo ngari profiteo rishukurie ukaya kurohani ambala isha kartum la azidannaku. Ngari rishukuri yao ngari ndisawo isiwa haisiwa. Nekara ndisahunu ngazija. Mwanvaunu rifanya recepcion ya hepare ya erendo ya larangu moroni hata wasuli mituchi. Kao insha Allah kao espere ka fendane ngarandisao mitsugenda fumbuni shaza ngozi avance kari ombo mnyezi mungu kabana fevrier zi hazizo za nise shaizo nga zidionji harmwe kadri ya 2022 asha zi hazizazo zifanyi harmwe 2021 hazizazo etudi za husi ana yepare ya wanani wenda nyumashua zi sa zifanyi shiha ikao hizo zingazio kwa ufinansewa zirealizewa ni Republic Populaire ya Chine ya boti halebanu waja huu heli bardefu wareleza wanu na februari lazimuza zizo tenda za ndisa sha gabo hazi za entretien tena ruti kao zifanshia antro fomboni ata wasuili mjua yezi no parking ya he aeroport ya Mwangoma ya mawe ya Bandar Salama ya rupori ya Bandar Salama doku za Joseph Anchi zwaniwa chao resari fanyaye hazi yepare ya larangu sima atawasuli moya
monokaya ri inogire ila ya pomoni wenda ya dindi wenda lingo na pomoni yo ipanye reception definitive en mai 2021 rija actuellement kasi a plus de 50% ya réalisation ya voir urbaine ya ensemble. Donc on a des entretiens qui sont notamment de la Rangou et Carrefour Yawani à Tawasuri, Wasuri et du Wassouni Makel. Après les Baba Mtsanga, ils sont là pour Badakaya entre Baba Mtsanga, Wasuri Domoni et Parengi Onjema. Madhamana wa helikuli makini ngwa jiunga nyaone madhamana wa hensi ili ufanya mihashirisho jumu mwanono wade wa corona haruma hensi. Shabaha opara wonsi wa komori watufanya imachancho wajitekeleze wa chanche ili ujihifadhi na uhifadhi wa karibu nao. Shafau Maarufu na Ahmed Nasoro nina utasi habari maelezo wadzima na Ali ya Uayu Abdala. Hamadi hei na mwaha, yelikolia nafsi ya grupu skolera makini, yo usherehi omwiso waho mwaha. Omwaha unu, ye madhamana watawa wahashirishi, ye mapara waho wana, uhusu owali wa coronavirus. Ikashwa baha, owajimlisa ya hafla inu, waeshelezize jumwa ze tartib, nenamna ya hujibalia, ili ujipu kano wali wa coronavirus. Rika wankulia usu kwa leo, usoni mwe mapara. Ili wale wakaemesha ya hoana, sinderlo nao si mafundi no, no wababa, no wazazi. Ya warika waparale, ujeru wambio kagebidi wa rachanche. Mbria sifanyo mzahabeke uchancha, ya wafaze mwana ujona ibanu. Wangu mifundu usomeswe mwana. Ne chancha, ya wafaze yola mwana ni msomao. Shaizo zonzi pia, ya makushode hatunu, dahula makini, tijo taraji. Ni paro wanama, wahuwahe zelikoli. Rap privé rap public wado na komor rifanye enzia raidungaini haukaya oshida ye population ikenamo ye population yafazi harmo wade unu de kasi mazomana wahe malaho ya usomesaji ri jangali ya ranzi ya warifa vyo wana warjili yao inu azma ya tuswani mazomana waho wana ika owa jione satayar ili usaidia omchiobao ye COVID-19 banunu likoli wa yandini wa oblige ukaya o uja hunu rimru ya balie ye carne ya he vaccin ndite na mru ya porte ye masque wa uja ndu watanga nge banu jabanu donc abo hama warenge mesure za hawo za wasure ye ya hindini ya sino ya uju protege no wadi ndite negliger tsbo renga la legere ka banu ka batsi wadi e pourtant o wade nguo omkazu ye masque omhoso ye mihono. Iyo mengoni memasharutu ya lawana ne OMS kungumanyo la hesuha hauste hiye plan ya hao ya honono. Gani leo ni taarifa bara unaweza ukaya mfumo tsinu tarehe mwezi ya janvier mwezi ili ni 22 watasa habari wa yortesi wa virli ya harmale jumbala zihiro il maarufu hawienshi wanruwa shewaili ika waza ya harmo mwisu wa humuha zuzili ni 21 ni wasa yando mwaha zuzili ni 22 yani di mta mwezi ya janvier mwezi ili ni 22 ni tarehe mwemiraruno mweja ya desambro mwezi ili ni 21 ndongo ikao yufurahisha hana mrikao hazaya zanti uzini zombili badrasi domar ni mapicha ya salimali ratiraka. Etarehe mengumira na mweja Desembre mwazi uzili na 20 na mweja. Ne mwezi monti ya janvier mwazi uzili na 20 na 2. Wanruwa shewaili holopital ya El Maruf. Wende na uzaya wana wahandani wa hao. Furahan kuhoso ni mwaze arhamiza hao. Hawa ikau wandi samuha wanyumeni hafuraha. Njibushirie mwahamwema. Ndudini bushirie yefami yangu mwahamwema. Nguya jelio kaya yo primera akushumaya hangu yefanyishi yanduwa. Mwenyezi Mungu anijelioka tundu mwana wa baraka mwana wa mwaha mwema wa disamru. Mwenyezi Mungu ajile heni mwaha ndo virali daula El Maarufu hena mnawani hakui. Itarehe mengumira runa mweja uwasuli mwezi monti ya janvye mwazi uzili na 22 wafanyishi ya uzazi winji holopitali ya El Maarufu huliho ni matabibu kabaja jiri hata poto itoka uyonsi na zenongozi endili anro. Wadera azarisa nyangu jana taleo wa mfukara.
Jana sikia jana le 31 décembre rizali sawa wade wane. Leo le 1er janvier rizali sawa wade wararo. Waleo wazaya bila taambu bila mashaka ina mnalazimani mana wananga wayabo na wazaze wayabo shukrani la. Uzazi inu furanku haina uzi utajio Mungu nambe. Hamuna sababu huma wanyumeni wazuzili ni 22 watasa habari wa yortese watengelezi ze maraia ze mikiroza hao ili wabushirio wa karibu mwao mahamwema wa khairi narki wazibana. Kuri ya borashi daranshi hata 2021 yoshukuri ukana ngadoshi daranshi rombe mnyezi mguri yanshi hata hale ikamgu wabenze haso tipia woyahandani juanzani suhete obinada monti pia. Et population tipia, tipa quand ça veut de place à Comore, c'est des populations habina kamili, nous souhaité Mohamed Mahas tipia. Johanza Omaharaye si wa 2021, hehe le ona galerie ya hebo tijubanu, u change tikayeri, omahaunu u change ba change rongo armoye bo tijubanu. Parce que tijubanu ngarenshi na yaku. Rombe mnyezi mgoma wa majana kele wa vira wa 2020 kele wa vira 2022 tivire haline mabwade ni zitabu ni ze Nizemasha kazi leo mwentsinu zizie pia randise mwaha wa nyumeni ujokaya wa herinasi asonti pia ndudini rengeshwa bahani bushirie wa kumari hao nti pia nondoboka ngwari wanao ka bonane atumont sonti pia rengezi hadhari za hatu apropos corona batsamba ka kavati na valanga wetu rishiliezo sisi rambi wao ni daula ani risani hata sisi maraia tichona ukaya mashuhuli na ndini pia riwone ranzeri ri wanie zero hozatu ranzi mnyezi mngaru tu harumaze tambuza wade unu e daula Komori tujo kusudia hamade namna yo wati bakisharumu wade unu haku na wabakarumu wade shana uduangalia ye emedelewa ya hensi makusudio njo ambia wa Komori lutoka yomu hawabira ubiri ndoho uluhu ratina moyo shomu haunuti na mguna nzovirendo zaidi maishaka weya kemema mabadiano ya lawe boye sirikali yatu arifikirie rike endo sonti pia shiza vira riono ngarona mboka ujo jelia bo dialogu ya kubaliwa ya habiliwa mguna nzeke njema madhwamana wake madhwamana Komori wake wazima Ambushiriyo heri na baraka harumensi inu, manduwa nshe haruma hawa ya amani insha Allah. Dalili hee keo wade ulawe, panduwa rohe haruma longo za fikirambi na upeo. Kwa wade haromba wakausa ula wabonsi juban, hali akabutabisho wa. Dhuhuyuddin Ahmed shababi Mkomori wajitolea haufanya hazi za mihono ili utumaini maisha bora na yengu pangisho bahanu wauti ya mabawua haurumia mapine ya magari ya turu mishiha na naswana za saa za uti ya turu. Salimu Alira Tiraka na maelezo ya hali ya Ayub Abdala. Ya shababi woi hajitolea ili ya tikentiburi hahuta haye maisha. Na waja uu ya wane na ubure, inudema na ikau, ngurengo zempineza menye ha, ili uziswa na isha hama flori. Inu hazi ikau kajaisoma, ama inu ilmu ya mjia, wakati ya korona ya andisa. Sina mwama miraru, na vuna andisa ya hazi, njenda shioni na soma, shati nende internet, tijibwani hazi ino waka yuka ila tama pesa, hajusti niso waze pinezini, si... Panyezo sona hazini, mwumiti la tama pesa wakana huli mba hainu bise leirangi ni rumi yao. Sheza lunga zumiti la tama pesa. Ya suli, ya hazi nja ya jibazi hakuwa mwe hazi. Shaini tuko ya tiani saa mwe vakansi. Kanja wakati wa muda hea korona ya njia, wakati na kanti. Shawe korona ya anduwa wabuliwa ze hazi banguti tijuati njitapilo mazi nyewaji. Shaina katilona wakati wabure, nyewaji. Katika kufanya zaza kudo wajeni wajomu tujuban madu wazungu makati de mashinwa waviromo nziani wakabanti fanyi tizikaza wanziani uvira waone sana nefanyo nziani wajibani wawuzi se mrufanyo na wazimu wajewan saha nanugu kwa ntabisha made kwa mdata umadoni wana chikana ze kima yashinani ule mbarangi ya urumia sharangu nalisa ye hazi alhamdulillah ya kenjauna tabu tse asibabu ya ye hazi inu Dhuyahuddin Ahmed
ngushidu hajisaidia na wangalia yefamia hahi. Na ye nguparo mashaba bihamanda ye watikente buresha wajitahe harma mihono ya hazi. Sport laifi Bakar Kasim, mudhamana wa sport ya basket daraja ngazija haji hanti jadidisha ze juhudi zahe za basa wa sport ya basket na mwenguni mweze anzima zitanziani dujadidisha maarifa wanazija na ikawa wote za sport yenu ili waki wa udafiani enti harumwanda wa sport yenu wonze na nahunundani. Swadri Saidi harumu mende zo zaidi. Isante li somesa wa ibasketi juna dina la espoir irenle ha mengoni wa imikaba la kao wana muji ujwa usoma ibasketball. Kesina mba wantu baba au wantu mama bepia warusulwa wa soma ilimu ya basket. Na ibadama jini tulanziani wa mojana la Ithi Bakar Kasim na ngumu ha 1987 hamaksoda ya upanga wa ukaudu wa linduwao wazi wateze basket ya meso. Yo devare hata ba haino rejei li jeri mete an aplikasyon ze formasyon rafanya. Sinon ngabo asalia rafanya formation d'assina on malheureusement car soit au notre terrain centre remise en bavasa ni basketi déjà et a onsin hangu avo lazimu prepare wana muji rijo arenge relevu ana vasan kavasi wantu harma i basketi halevu ka wantu omwe waka kaise concurrence avoir concurrence ivunguza. Na hunu nao nyengi za basketi kaudu za tulanziani hafaida ya wanazoni kaudu wa jautu harma mkabala hunu pamoja na Light Bakar na uwabidi wahe na hunu wanazoni kaudu wa jahunu wasone satuzo kaudu wa zisoma. Tuna za dribble, za shutu, tuna pia. A dribble, alarki, haganye. Mkenke basketeri ndo urama ekipu. Na basketi yo depaswa hangu. Na hunu mtredungu amaliza wa msomo wa basketi wahe, wejwa uhenda harma alichamala hekaudi atsa hao. Amesan deformasyo ni kariforme inu nga majori wenji waro hao, wenda wenji harma ze klub. Donk sudiko andu wa formu wabanu, harma santri ya espoir, yo keti oblige watu baki amu kipu inu yambo espoir, dekomo, shao nga juju wa waro ha, jeliko wenji wa, surtu anaume wenji wa waro ha. Na harma mkabala wa mali, hunu ile kolini yoye ndesewa hasanchida za mali za Laith Bakar Kasim wa moja na ukaudu wa mshangiri yao mfano do antroneri wa yekipi ya Taifa na de Karim Osman. Marudio ya zibandi za mada za kaza himisi tarifa barayi makatiano kabla siulahana emihashirisho utaha wanruwa jihifadhi na COVID-19 ahuenda wachanche idungu hendele ya emakatiano ezamu zihele ya emajumba ya msomo hafanya ihazinu ya emihashirisho. Mashababi wenji ngwa ujuma ujitole ya haujipangia wafanya hazi za waruhusu wa shinde wa dokingia emaesha ya usiku. Na habanu angalizi ndo rikaza ukifu ya tarifa habari hatu na mkamilishe bara majija mazahiri badzima na uertese na mfumo mwema wa baraka ndo rimbushiri ya wani akhzaltu. Votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ETC depuis le commerce sur votre chaîne radio préférée Radio Brave. On est là que pour vous, chers amis. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oublie pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.